Kwa wale ambao ndo mwanzo unajiunga nasi, unatazama Zilizala Viwanjani, tunaangazia masuala chungu nzima ya sport ya Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Na katika sehemu ya pili tuangazie taarifa kabla ya kuingia kwenye UEFA Champions League, ni kwamba humu nchini Collins Injera na Billy Odhiambo wamejumuishwa kwenye kikosi cha Shujaa kitakachoshiriki mikondo ya Las Vegas na Vancouver kwenye msururu wa raga ya dunia. Wawili hao wanarejea kikosini baada ya kukosa mikondo iliyopita ya Cape Town, Hamilton na Sydney. Baada ya kutoshiriki katika awamu ya Cape Town 7s, Hamilton 7s na Sydney 7s kwa sababu ya kuuguza jeraha, wachezaji Collins Injera na Billy the Kid Odhiambo wamerejea katika kikosi cha Kenya ambacho kinatarajiwa kushiriki katika mikondo ya Las Vegas pamoja na Vancouver 7s. Shujaa imezoa alama 35 baada ya mikondo minne ya kwanza, na kurejea kwa Injera pamoja na Billy ni kwa manufaa makubwa kwa kikosi cha Kenya. It is good to have some experienced players back into the team. For us, of course, it's an added advantage. For us, we'll be taking it a game at a time going forward, and hopefully they can integrate the team properly to just raise the standards higher. We're trying to get as much support as we can get from anybody else. The long-term plan, hopefully, is for us to be self-sufficient. That might appear quite like a pie in the sky right now. Wengine ya kikosini ni pamoja na Arthur Owira, Eden Agero, Sammy Oliech, Jeff Oluoch, Nelson Oyo, Eric Ombasa na Sam Muregi, pamoja na nahodha wa zamani Andrew Amonde, Dan Sikuta, Willie Ambaka na nahodha Oscar Ouma. We'll be looking at how do we get our game going, how do we keep our standards in terms of performance, and the detail in our attack and defense will be very vital in ensuring that we are successful in those three games. Katika kiputa cha Las Vegas 7s, Kenya imejumuishwa pamoja na Fiji, Ufaransa na Russia katika kundi A, na mkufunzi Innocent Simiu anajua kibarua chake kistadi. We don't really focus a lot on the results in terms of points, but being consistently able as a team to achieve our standards in attack and defense. Wenyeji Marekani watagaragazana dhidi ya Uhispania, Samoa na Australia, huku Afrika Kusini wakiwa na kibarua dhidi ya Uingereza, Canada na Wales. Msururu wa raga wachezaji saba kila upande utakuwa na umuhimu sana kwa kikosi cha Kenya kinachozidi kujiandaa, huku wakinoa makali yao, yote ikiwa ni ari ya kung'aa katika michuano ya Jumuiya ya Madola. Moses Wahisi, KTN Michezo. Asante sana Moses Wahisi kwa taarifa hiyo. Tuangalie kikosi kwa haraka haraka ambacho kimejumuishwa, ambacho kinawakilisha Kenya katika mkondo wa 5 na 6 kwenye msururu wa raga ya dunia, wachezaji saba kila upande. Wapo itakuwa ni mkondo unaokuja wa Vancouver na pia Las Vegas kule Marekani. Kikosi tukipitia, kwanza kuna Collins Injera ambaye amerejea miongoni mwa wachezaji ambao wameandikisha historia kufunga mikimbio mingi zaidi katika mashindano hayo. Yupo pia Billy the Kid Odhiambo, Oscar Ouma, Andrew Amonde, yupo Dan Sikuta, William Mbaka, Owira Agero na Sammy Oliech. Tukiangalia kikosi cha mbele, yupo Oluoch, Nelson Oyo, Ombasa na pia Muregi. Naweza zungumzia kikosi hichi kwa haraka haraka kabla ya kuangazia taarifa zingine katika Zilizala Viwanjani. Kenya inashikilia nafasi ya 8 hivi sasa, alama 35. Walianza vibaya mkondo wa Cape Town, ilikuwa ni alama 3 tu walizoa, lakini hivi sasa inaonekana wameanza kujizoazoa na kuchukua alama muhimu na kufika katika robo finali, ambapo ndo hatua muhimu katika mashindano haya. Tutarajie nini mikondo inayokuja, Las Vegas na pia Vancouver? Nafikiri alichokifanya kocha hapo, ukiangalia Bula, kwamba aliona wa vijana, ni wakati wa vijana, lakini ameona lazima uchanganye na tajriba. Na ndio maana uzoefu wa Collins unaona pale ukiletwa kwenye kikosi. Tulizungumza wakati, fikiri kama wiki 4-5 hivi kabla wao kuondoka, wakati Mdami alikuwa amejiondoa, na nikakueleza kwamba Mkenya ni mtu wa maajabu sana. Ni kama wanafunzi wetu, ukiwapa kila kitu, madaftari na nini na zana zote, mtihani matokeo utoyaona. Lakini na ugumu wote na balaa na kukosa karo, watafanya vizuri sana. Na kweli walikwenda hasa mkondo wa 3 wakajitahidi sana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri wao kujitangaza kama mdhamini mwingine atakuja. Na ukiangalia hasa wako Vancouver na hasa Marekani, huwa ni mikondo mizuri sana Las Vegas kwa wa Kenya, maana mashabiki wengi sana kutoka wazawa huku nyumbani ambao wanaishi kule hujitokeza kuwashangilia vijana wa nyumbani. Na kama ulivyosema, huu ni wakati kuonesha kwamba raga haswa haswa kikosi cha Shujaa kingali timamu. Tuko kundi A, Mukangai dhidi ya Fiji ambao walinyakua taji lile la Hamilton 7s lopita. Yupo Ufaransa ambao si timu rais unapocheza nao, na pia Urusi. Tarajie kuingia robo finali.
Matumaini hapo ukiangalia vijana walivyocheza nilikwambia Ali Hassan katika mechi misuru mili iliyopita inaonyesha kwamba wanajituma na pia kocha angalia vijana wake wengi ni walikuwa vijana chipukizi lakini kumtafuta Injera na kumpa nafasi Injera na Oleji inaonyesha kwamba ana nafasi kubwa kuweza kupiga hatua. Vote vile tuseme kwamba Fiji ndio pana mtani mgumu na Ufaransa lakini na wengine labda ukiangalia vizuri kwamba Kenya ina nafasi kubwa. Kwa hivyo matumaini ya kufuzu katika hatua ya robo finali ni makubwa 70% kwa Kenya. Toka Karaga hivi sasa tuingie katika uendeshaji baiskeli. Ni kwamba ndoto ya James Mwaura kuandikisha historia ya kuwa mwendeshaji baiskeli wa kwanza kutoka Afrika kushiriki katika mashindano ya baiskeli ya kimataifa ya Red Bull Trans-Siberian inakaribia kutimia. Mashindano hayo yatachukua siku 14 huku yakijumuisha waendeshaji 18 bora duniani. Mwaura aliye na umri wa miaka 26 anajipiga msasa mazoezini ikizingatiwa kuwa atalazimika kukamilisha masafa ya kilomita 9100. Kufikia sasa amepata ufadhili wa milioni 2.5 pekee huku akiendelea kusaka ufadhili zaidi kwani hela aliyopata hivi sasa ni ya usajili pekee. Hiyo ni style makuta makuta. Unajua saizi wako ngapi ya kichenji hivyo? 61. Msikia kangoma na nyuma kwa nyuma. I want to gauge myself with the rest of the riders who are going to be there. So if I do it as per the timings that they did last year, I'll believe that I'm in a better position. But if it happens that I'm not in the, you know, the right timing and all that, then I'll have to come back. I can see my coach is here with me, so we'll be trying to analyze that. Where maybe I'll have some challenges in maybe hills or sprints, we're going to work on that. Na mkangae bila shaka ni safari ambayo unaijua umeifuatilia toka mwanzo mpaka hivi sasa. Matumaini yapo kwa James Mwaura ifikapo mwezi Juni Julai itakuwa nakamilisha kuelekea Urusi kwa mashindano hayo mwezi Agosti. Yapo matumaini makubwa sana ukiangalia wa Kenya ni watu wa karimu. Kenya ni watu ambao wanaelewa hali ya mtu wa Kenya, ni watu ambao wanajitokea. Wanajitokeza wakati unapohitajika. Kumbuka Kenya for Kenyans hapo wakati tunataka wiki jana apige hatua. Ana imani kwamba atafika kule atafika Urusi na atapiga hatua na huenda akawa mshindi. Nakumbuka tukiwa naye katika wizara ya michezo tukutana na PA yule Kaberia akamwambia kwamba atazungumza na baadhi ya mashirika na amesema nao akaja akaingilia kati wametoa pesa kadhaa na pia kuna paybill namba ambayo Kenya inatumia. Kwa hivyo ukiangalia tuseme wiki tatu zilizopita ukilinganisha na wakati huu ni kwamba tuseme kwamba 90% tayari mguu mmoja upo ndani ni yetu kujiandaa kisha aende awakilishe Kenya. Kuna jambo Ali Hassan nataka tulizungumzie. Amepigwa vita sana na watu wengi, watu ambao wanajihusisha katika uendeshaji baiskeli wakisema kuwa kwa nini mashindano ya humu nchini yashiriki na watu anataka msaada hivi sasa kwenda kushiriki mashindano ya nje. Na jambo ambalo niliwaambia ni kuwa kutambulika tu kwa Mwafrika wa kwanza kuweza kuiwakilisha si Kenya pekee bali bara zima la Afrika katika mashindano hayo ni jambo ambalo alifai kuchukuliwa kimzaa. Na nafikiri wale wanaodalama baadhi yao tumewasikia sema mbona anaangaziwa sana ni hiana ile. Ni kama anajiuliza mbona si mimi ni yeye. Abula mimi kimuona ukijana na safari aliyokuwa nayo kwa nikifuatilia sana hapa haswa kifedha na muona Julius Yego. Ona hakusemwa hakuzungumzwa na mazoezi aliyofanya nayo the YouTube man na kaishia kutesa. Unakumbuka? Mkiona ile safari na muona ukijana na haya masaibu yote anayopitia mwisho siku unajua baadhi yetu tunamtakia kila laheri lakini hao unaosema kwamba anajiuliza ilikuwaje hawajui hapa haja shiriki na ni hadithi ndefu tutakuja kuipiga siku moja. Hao wasimamizi wa mashindano ya baiskeli ya Bula nimewafuatilia kitambo kile alikuwa anadhaminiwa na shirika fulani yana balaa zake huko. Nafikiri pia Rashid Echesa angalie hiyo sekta mashindano ya baiskeli yana balaa zake si kandanda pekee yake. Naam. Kupitia baadhi ya maoni ambayo umetuma kwenye rafa 22155 Sevilla itawararua United vibaya sana. Ask Mukangai ni Samuel Sifuna Manyasa Omunyala. Natazama pamoja na Tobias Clyde Fucha. Clyde Fucha Rot na Mulupi Kaloleni Locked. Hao ni majina. Leo mnaleta mechi gani ameuliza. Mechi ambayo tunaperusha leo ni kati ya Shakhtar Donetsk na AS Roma moja kwa moja katika runinga KTN Home. Man U inaweza shinda ni John Mwaura Gidhunguri. Tunangoja sana mechi hiyo. Abula Rambe Stars waliahidiwa basi na rais wetu. Je, walipewa ama bado?
ilikuwa ni naibu rais aliyoahidi basi lile. Game yetu sawa, Dacian from Meru, asante sana. Maniwa gongwe bila huruma, maswali maswali kisha ufanyiwe, ni Henry kutoka Rongo. Tuko mbele kama wana United, tunawacharaza Sevilla vibaya, ni Boni kutoka Agachia, asante sana. Zilizala viwanjani KTN, nimekwambia mechi inaonyeshwa Elijah kutoka Malindi. Mechi inaonyeshwa ni Shakhtar Donetsk dhidi ya AS Roma. Usimamizi wa matumizi ya fedha za wadhamini katika timu muhimu sana, mbona wenzetu Tanzania wanadumu sana na wadhamini, kwa nini sisi Kenya? William Kasiga nipo Mombasa Kenya, ni mada muhimu ambayo amezungumzia. Sevilla kichwa ni Samuel Sifuna, anarudia huyu. Leo natakia Maniu ushindi, salimia Steven Ali Hassan. Leo macho kwenye televisheni, masikio kwenye Radio Maisha. Deno kutoka Mwea. Kabla ya kwenda pumzikoni kurudi tena, tutarajie mechi gani leo kati ya Manchester United na Sevilla, Mukangai? Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu kweli kweli. Ukiangalia katika hizo timu mbili, unakuta kwamba Sevilla ni timu ambayo imezoea sana kucheza michuano ya Europa League. Wanaenda katika Champions League, wanabanduliwa, wanaenda kwenye Europa League, lakini wakati huo wakipigwa ni kwenda nyumbani. Kwa hivyo watajituma na kuonesha kwamba wanasalia katika michuano. Angalia kocha Mbwatukaji kwa upande wake, Jose Mourinho, ni kocha anajua kwamba katika ligi ya Premier ana mataji mawili mebaki, labda ligi ataje la FA na ila ligi ya mabingwa barani Ulaya. Popote vile ukiangalia uzoefu wa timu zote mbili, ni kwamba unampa, wanasema upper hand Manchester United kumpiga kumpiga Man Sevilla. Kumpiga Sevilla. Naam. Ali Hassan? Mpira umefika pagumu na niliona Porto alipokuwa nyumbani wakafungwa na Liverpool mabao matano. Tumeona pia karamu ya mabao jana Besiktas na Bayern. Ni mechi ambayo kwamba kweli alivyosema haswa so Europa wamekuwa kitamba wao. Fikiri walichukua kama mara tatu mfulizo kisha wakamwachia Man United mwaka uliopita. Vijana wa Sevilla na haswa Yede atakavyocheza, Nzonzi atakavyocheza kile kiungo cha kati. Uzuri ni kwamba kocha wao amejitokeza, Montella, anasema kwamba anamheshimu Mourinho. Anamheshimu Sanchez. Atakachokifanya leo mpaka sasa anatafuta kamba ya kumfunga Sanchez. Kwa hiyo nafikiri watakaje ojo Sevilla abula. Kitu nimeona hasa walipocheza na Liverpool, unajua walikuwa kundi moja. Na walivofuzu wao, wanachokifanya wakiwa nyumbani, hata kama ni kupata ushindi wa goli moja, funga na ufunge. Kwa hiyo nafikiri ndicho atakachokifanya leo dhidi ya Man United. Itakuwa mechi ngumu. Itakuwa mechi ngumu. Dennis Muneni anasema Manchester United all the way if 4-3-3 formation in place. Ndivyo alivyosema. Alafu Nifa Wilson, lazima Man U wafunze kusakata mpira, wafunze Sevilla. Asante sana. Nyaituga na kuunga mkono. Alafu Leni Mcharo anasema hapa kuna uwezekano wa sare ya aina yote. Jose Nyambari, Man U tutabeba. Alafu Naftal Ongaki katika Twitter, leo Lukaku ataweka msolomboko manake nini? Ni walivyosema. Usikia Mkagai sana akisema neno kama hilo. Wycliffe hapo mimi naona sare ya bao mawili kwa mawili. Asante sana. Peter Kipngeno Mutai anasema timu zote mbili ni kali na hivyo wataenda sare, labda 0-0 ama 1-1. Mwingine ni Peter Alvaro Felipe Mai, naona Sevilla ikienda na ushindi. Mahmud Nur anasema miundo msingi na usimamizi ndio utawatia motisha vijana kurudisha hadhi ya soka nchini. Asante sana Mahmud Nur, ni kiongozi wa timu ya Congo Boys, miongoni mwa watu washikadau ambao wanahakisha kuwa soka inarejea katika hali yake ya zamani, kutoka maeneo ya Mombasa na pwani nzima kwa ujumla. Bruce Nyaruri, Wycliffe, asante sana. Ken, Manchester United watapata ushindi mkubwa, labda Sevilla 1-3. Alafu Oa Shireku, Man U ingefanya mambo but shinda shida ni Steve Waugh amevaa jezi ya Man U. Sasa ameleta swara kabisa, anaweza ataka Mkangai uvue hiyo jezi. Tuende madukani, nitarejea baada ya muda usio mrefu na taarifa zaidi na pia mabao ya jana katika klabu bingwa barani leo. Usiende mbali.